Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu, na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki ukiendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutajifunza kijunjumbo inayosema usimfanye mke wako mama wa nyumbani 100%. Usimfanye mke wako mama wa nyumbani 100%. Na Roho Mtakatifu akuhudumie kwenye mafundisho haya. Mafundisho haya yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Hii ni mafundisho haya, ninaamini yatawagusa watu wengi. Wako wanaume ambao hawapendi wake zao wafanye kazi. Wako wanaume ambao wamewafanya wake zao kwamba ni mama wa nyumbani 100%. 100%. Wao ndio chanzo cha kila kitu. Kwa mke anamtegemea mume wake kwa 100%. Mke anamtegemea mume wake kwa katika kila kitu. Yeye ni mama wa nyumbani. Yeye ni mama wa nyumbani. Sasa kama wewe ni mwanaume unanisikiliza, unasikiliza mafundisho haya na umemfanya mke wako kuwa ni mama wa nyumbani 100%, mafundisho haya yanakuhusu. Mafundisho haya yanakuhusu. Ni upungufu mkubwa kumfanya mke wako mama wa nyumbani 100%. Hakuna yote sababu yote ya msingi ya kumfanya mke wako kwamba ni mama wa nyumbani 100%. Labda kwa yule ambaye ameweka mkataba na Mungu, kwamba yeye ameweka mkataba na Mungu kwamba atakuwepo duniani miaka yote, hataondoka hapa duniani. Lakini kwa mwanamume yote yule ambaye yuko smart, kwa mwanamume yote ambaye yuko vizuri, hawezi kumfanya mke wake mama wa nyumbani 100%. Huwezi kumfanya mke wako mama wa nyumbani 100%. Una watoto ambao watoto hao yamkini wako watoto, haijalishi una watoto wangapi, vyovyote, idadi yote ya watoto ulionao, idadi yote ya watoto ulionao, lolote linaweza kutokea kwako. Lolote linaweza kutokea kwako. Lolote linaweza kutokea kwako. Sasa fikiria, huyu mke wako utamwachieje? Kama hujamfundisha kufanya kazi, hujamfundisha kufanya biashara, umemfanya kuwa mama wa nyumbani 100%. Mama wa nyumbani 100%. Ikitokea unaondoka sasa hapa duniani, ikitokea umekufa, umefariki leo, jiulize, huyo mke wako ambao umemfanya kuwa mama wa nyumbani 100% ataishije? Huyo mke wako ambaye umemfanya mama wa nyumbani 100% atawatunzeje watoto wake? Atawatunzeje watoto wake? Yamkini wewe ni mtumishi wa serikali, umeoa mwanamke ambaye yeye sio mtumishi wa serikali. Lakini tunapozungumzia kazi, hatumzungumzia habari ya ajira. Kwa nini usimwanzishie huyo mke wako, iwe ni biashara au kazi yoyote ambayo itakuwa inamuingizia kipato? Kazi yoyote ambayo itamuingizia kipato, iwe ni ufugaji, iwe ni chochote ambacho kitakuwa kinamuingizia kipato. Kwa sababu kumbuka kwamba kuna leo na kesho. Usifikiri kwamba kwa kumpa mahitaji yako yote na yeye yupo tu, hachangii chochote, hafanyi kazi yoyote, usifikiri kwamba huo ni upendo. Usifikiri kwamba huo ni upendo. Narudia tena, jiulize, ikitokea Mungu amekuchukua sasa hivi, ikitokea Mungu amekuchukua sasa hivi, huyu mke wako ataishije? Hao watoto uliyezaa nao atawatunzeje? Atawatunzeje?
na wewe ulikuwa ukishamfanya kwamba yeye ni tegemezi 100%, usimfanye mke wako kuwa ni tegemezi 100%. Ni kweli wanaume tunawajibika kwa wake zetu, kwa familia zetu, ni kweli, ni wajibu wa mwanaume, lakini ni vema kujiuliza maswali. Ikitokea nimefariki leo, ikitokea leo mimi sipo, ikitokea leo wewe sipo, huyo mke wako ataishije? Na watoto wako atawatunzeje? Yamkini wako watoto wengine ambao tayari wanasoma. Usimfanye mke wako kuwa ni mama wa nyumbani 100%. Usimfanye mke wako kuwa ni tegemezi 100%. Mwanzishie biashara, mwanzishie kitu cha kufanya ambacho kitakuwa kinaingiza mapato. Mwanzishie, kama ni biashara, kama ni ufugaji, kwamba wewe unavyokuwepo kazini yeye atakuwa anaiangalia mifugo, iwe ni kuku atakuwa anaangalia mifugo. Cha msingi awe na mchango wa kipato katika hii familia. Usimfanye mke wako kuwa ni tegemezi 100%. Usimfanye mke wako kuwa ni tegemezi 100%. Usimfanye mke wako kuwa ni mama wa nyumbani 100%. Mwanzishie biashara, mwanzishie kitu cha kufanya kitakachomfanya yeye awe pia anachangia mapato katika familia. Na ukishamwanzishia maisha hayo, akishakuwa na yeye ana mchango katika familia, kuna kitu ambacho kinampa mapato, kuna kitu ambacho kinamuingizia hela, angalau na umepata hapa kuanzia, kwamba hata kama ikitokea umeondoka leo, basi ataweza kuwatunza hata watoto hao ambao utamwacha nao. Usimfanye mke wako kuwa ni tegemezi 100%. Usimfanye mke wako kuwa ni mama wa nyumbani 100%. Mwanzishie biashara, mwanzishie kitu cha kufanya, mwanzishie kitu cha kufanya, iwe ni nyumbani, kama kuna uwezekano na eneo la kutosha kwamba unaweza ukafungua duka nyumbani, au unaweza kuhamasisha ufugaji, chochote. Cha msingi ninachozungumzia kwamba awe na kitu cha kufanya ambacho kinaingiza kipato, asiwe tegemezi 100%. Usimfanye mke wako kuwa tegemezi 100%. Huo sio upendo, huo sio upendo, huo sio upendo. Ni vyema kujiuliza, nikiondoka leo mke wangu ataishije? Nikiondoka leo nimemwachia watoto, hao watoto wataishije? Na wewe mwanamke usiridhike kupewa kila kitu. Wewe ni yamkini mwanamke unanisikiliza na umekuwa tegemezi 100%. Usiridhike na maisha. Huyo mume wako anaweza kaondoka wakati wote, lolote naweza katokea, Mungu anaweza kamtwaa. Utaishije? Na ulikuwa umeshatengenezewa mazingira ya kuwa tegemezi 100%. Ulikuwa umeshafanywa kwamba ni mama wa nyumbani 100%. Mume wako akiondoka leo, mume wako akifariki leo, jiulize utaishije? Watoto aliokuachia utawatunzeje? Utawatunzeje? Usikubali kuwa tegemezi 100%. Usikubali kumtegemea mume wako 100%. Tafuta kitu cha kufanya. Mwambie akupe kitu cha kufanya, iwe ni biashara, iwe ni ufugaji. Kama unabaki nyumbani na watoto, basi kuwe na miradi ambayo unaisimamia hapo nyumbani. Kuwe na vitu ambavyo unavisimamia hapo nyumbani ambavyo ni vyanzo vya mapato, ambavyo ni vyanzo vya mapato. Si hekima wewe kama mwanaume kumfanya mke wako mama wa nyumbani 100%, kumfanya mke wako tegemezi 100%. Mpe kazi ya kufanya, mpe majukumu ya kufanya ambayo yatakuwa yanamuingizia kipato.
Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na kama umebarikiwa na mafundisho haya, usisahau kuwashirikisha marafiki wanaopenda, lakini pia unaweza kwa comment, unaweza kwa share pia. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.